Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake si kama wanadamu. Akiongea Yesu ameongea. Akikuahidia kitu Baba ameahidi na ujasiri. Atatenda. Mama wote naenda nao kwenye kilongalonga. Lenye nyingine nimeshazitenda. Sasa hivi nadhani tele. Tell for the tale. Bombe big national flower in the national within of the game. I'm a professional. Ah, Naam.